ufungue moyo wako tayari kwa ajili ya kulisikiliza neno. Kama ulivyoona ya kwamba tangu alipoanza mkutano huu, kuna waliokuwa wanaponywa, kuna waliokuwa wanafunguliwa kutoka katika vifungo vya giza, kuna ambao wametoa ushuhuda siku ya jana. Kama unanisikia, punga mikono yako juu kwa Yesu. Haleluya! Ni siku ya 4 na ni siku yetu ya mwisho, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametupa ya siku ambazo tumekuwa hapa. Tumeuona mkono wa Bwana, tumeona watu wakisamehewa dhambi, tumeona watu wakiponywa, tumeona watu wakifunguliwa. Nisaidie kumwambia jirani yako, na leo ni zamu yako. Nimshukuru sana Askofu Shehe kwa kuwa mwenyeji wetu, na Pastor Lilian ambaye kwa majukumu mengine hajawepo hapa, utatufikishia salamu zetu. Mungu awabariki sana kwa kuwa mwenyeji wetu. Hizo ndio habari ambazo tumezileta kwa watu wa Makorora na wale wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Hatuyaleta habari zingine isipokuwa habari za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo ni siku yetu ya mwisho, lakini tutarudi Makorora. Wangapi wanataka turudi? Haleluya! Nilikuwa naongea na askofu, nimwambia tutarudi mapema kwenye uwanja ulioko wapi hapa kwa Njeka. Tutarudi karibuni kwenye uwanja wa Njeka. Lazima ieleweke, hii Tanga hatuwezi kuachia waganga na wachawi. Hii Tanga hatuwezi kuachia watu wa dini. Hii Tanga ni ya Yesu, ndiye aliyeweka mipaka ya huu mji. Kwa hiyo hii Tanga ni ya Yesu. Sema amen. Kitabu cha Yohana sura ile ya 1, au tuanze na kitabu cha Luka sura ile ya 8. Leo tunaongelea habari ya ukikutana na Yesu lazima maisha yako yabadilike. Mwambie yako, ukikutana na Yesu lazima maisha yako yabadilike. Ukikutana na Yesu lazima uwe na historia mpya. Watu wote wanaotuona hapa, maisha yetu yalibadilika tulipokutana na Yesu. Hakuna mtu amewahi kukutana na Yesu maisha yake yasibadilike. Ukiona mtu hajabadilika, ujue amekutana na dini, sio Yesu. Ujue amekutana na kiongozi wa dini, sio Yesu. Lakini ukikutana na Yesu lazima maisha yako yabadilike. Yuko mtu ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Biblia inasema alikuwa ni muuaji, alikuwa anaua watu, alikuwa anatesa watu, lakini alipokutana na Yesu maisha yake yalibadilika. Nikisoma Biblia yangu, kila aliyekutana na Yesu maisha yake yalibadilika. Na jioni ya leo nataka nikuonyeshe mifano michache ya watu waliokutana na Yesu na maisha yao yakabadilika. Na kwa sababu Biblia yangu inaniambia katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 ule mstari wa 8 kwamba Yesu Kristo ni yule jana na leo na hata milele. Napenda nikuhakikishie wewe unayenisikiliza, iwe ni kwa njia ya mitandao au uko nyumbani au uko dukani au uko hapa kwenye uwanja, ukikutana na Yesu hakika maisha yako yatabadilika, kwa sababu hakuna kwenye historia, hakuna mtu aliwahi kukutana na Yesu asibadilike. Hata maiti zilizokutana na Yesu zilibadilika. Iko maiti ya mtu mmoja anaitwa Lazaro, ilikuwa imekaa kaburini siku 4. Maiti ilipokutana na Yesu, maiti ilibadilika. Nataka nikwambie, hakuna mtu anaweza kukutana na Yesu asibadilike. Biblia inasema kulikuwa kuna dada mmoja alifumaniwa akizini mchana, na Wayahudi wakachukua mawe wakataka kumuua, kwa sababu sheria ya Musa ilikuwa inasema mwanamke atakayeshikwa kwenye tendo la uzinzi sharti apigwe mawe, lakini wakakosea, wakampeleka kwa Yesu. Alipokutana na Yesu akufa tena, akuwa mzinzi tena, kwa sababu ukikutana na Yesu lazima historia yako ibadilike. Na jioni ya leo nimekuja ukutana na Yesu. Leo ni fainali. Inawezekana ukukutana naye juzi, inawezekana ukukutana naye jana, lakini asante Yesu ametupa leo. Hatukujua tutaiona leo, maana leo iko mikononi mwa Mungu. Hakuna mtu anaweza kununua siku, lakini Mungu ametukirimia siku kwa sababu anataka kukutana na wewe. Alikutana na Petro aliyekuwa mvuvi, Yesu akambadilisha kuwa mvuvi wa watu. Kila anayekutana na Yesu lazima abadilike. Mhubiri unayemwona hapa alikuwa anauza gongo,
uongo, alikuwa mlevi. Alipokutana na Yesu, hata sasa ananipenda bure kwa sababu ya Yesu. Hapo unaona kuna watu walikuwa walevi, kuna watu walikuwa makahaba, kuna watu walikuwa wanavunja nyumba za watu, kuna watu walikuwa wanakunywa visusio, kuna watu walikuwa wanaishi kwenye masala na laana. Walipokutana na Yesu, historia ikabadilika. Ninakuja kukuambia leo ni siku ya kukutana na Yesu. Sema amen. Wakaja, anasema walikuja sijui watatu sijui wawili, watatu, wakapewa ramani. Sasa ile dini wakati walikuwa wanaishi nguvu mali pale jirani na kwako. Anasema walipopewa ramani na kwenye nyumba wakacha. Walipokuja wakajikuta wamepitiliza wako Amboni, ramani imefeli. Wakarudi, anasema wakapewa adhabu, wakapewa tena ramani. Safari ya pili hawakupitiliza, ila kilichomsababisha aseme pale alipoonyeshwa nyumba alikuta moto unawaka, hakuna nyumba, hakuna nyumba. Unaweza kujiuliza kwa Yesu raha Bwana. Unaweza kujiuliza Askofu Isazi, unakoroma ndani, nje moto unawaka. Huyo ndio Yesu anayebadilisha historia. Hatumhubiri Yesu wa kuambiwa, tunahubiri Yesu wa kumwona. Tunajua alikotutoa Bwana, ametupigania Yesu. Askofu Shee, bila Yesu unakuwa unabeba ndizi tu. Bila Yesu watoto wako wasingesoma Bishop. Ni Yesu tu. Hizi karo tunalipaje? Hata sisi hatujui. Wewe unajua unalipaje? Hujui. Ni Yesu tu. Amen. Wewe ni Yesu Bwana. Tukikwambia njoo kwa Yesu, sisi watangazaji wa Tigo na Vodacom hatutaki kukuuzia kifurushi, tunataka upate uzima wa milele. Ukija kwa Yesu unapata uzima wa milele. Watu wanaomwamini watapata uzima. Wangapi wanataka uzima? Yule mwanamke akaendelea kujivuta, akaendelea kutambaa. Alikuwa atafikiria, hakuwahi kumwona Yesu, hakuwahi kuambia Yesu ni nani. Inawezekana alikuwa anagusagusa nguo huku chini, akigusa anaona damu inaendelea kutoka, anasema sio huyu. Anaenda kwa mwingine, akigusa anaona damu inaendelea kutoka, sio huyu. Umeshakutanaga na mtu anaenda kwa wachungaji zaidi ya 20 hapati muujiza, anatafuta wachungaji, amtafuti Yesu. Alikuwa akafika akagusa Petro hamna. Alipokuja akagusa tumbo la Yesu, Biblia inasema saa ile damu yake ikakauka, mauti yake ikaondolewa. Yesu akasema kuna mtu amenifurahisha. Yesu akasimamisha msafara. Kama utamwamini Yesu leo, msafara utasimama. Kama Yesu anaenda mahali, atasimama kwa ajili yako. Wewe uliyedharauliwa, wewe ambao unaonekana una maana, Yesu atasimama, maana wewe ni wa maana kwake. Yule dada ambaye alikuwa amedharauliwa akasimamisha msafara. Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Petro akaleta stori zake. Wewe Yesu unaongea sana bwana wangu, watu hapa ni wengi, watu wanakugusa. Akasema wako watu wengi kwenye mkutano, lakini kuna mtu mmoja amekuja kunitafuta mimi. Wako wengine wamekuja kumwangalia mhubiri, wengine wamekuja kucheza praise na sifa, wengine wamekuja kuimba, wengine wamekuja kuona, ila kuna mmoja amekuja kubadilishiwa historia. Huyo aliyenigusa nataka nimwone uso kwa uso. Ukimwamini Yesu atakuona uso kwa uso, atakutembelea nyumbani kwako uso kwa uso. Kama naongea na mtu mmoja, sema amina. Leo historia yako inaenda kubadilika, hasa kwenye maeneo mawili makubwa. Yule ambaye alionekana mwenye dhambi, leo historia yake inabadilika, ataitwa mwenye haki mbinguni. Yule ambaye alikuwa na magonjwa, ana shida, ana laana, hamna kitu kinaenda, leo historia yako inaenda kubadilika, unakutana na muujiza.
na kesho saa 10 tutakuwa pale kanisani kwa ajili ya semina, na pale utapata nafasi ya mtu mmoja mmoja kuongea na mchungaji, mtu mmoja mmoja. Kwa huku uwanjani sio rahisi kuongea na mtu mmoja mmoja, lakini kule utasikilizwa, utakutana na watu watakusikiliza, watakwambia hii hapa tutafanya hivi. Kesho wiki nzima ni wiki yako ya baraka. Nitaama nje leo, kesho saa 10 naingia ndani. Lazima uvuke, lazima maisha yako yabadilike. Kwa gharama ya Yesu pale msalabani, huwezi kuendelea na mateso. Hujazaliwa kuendelea na mateso. Mpendwa, nakwambia ukweli, kama Yesu alinibadilisha mimi, hakuna mtu hawezi kubadilishwa. Ngoja nikwambie kama ujui, kuna wakati kwenye maisha yangu Bishop, pale Arusha, nilikuwa natembea barabarani, nikimwona baba mwenye kitambi, natamani angekuwa baba yangu, maana nilikuwa naamini mtu mwenye kitambi ana hela angeweza kunitunza. Sikuwahi kumwona baba yangu. Mama yangu akasema mtoto wangu wa mwisho aende shule. Mama yangu alikufa niko darasa la 7. Kaka yangu akasema atanipeleka shule, akapata ajali akafa. Nikakaa kwa mjomba wangu. Siku moja shangazi akamwambia mjomba wangu, chagua, abaki huyu au nibaki mimi. Nikatolewa. Mama yangu alijenga nyumba kijijini. Siku moja mjomba wangu akaibomoa ile nyumba mbele ya macho yangu. Mjomba wangu aliwahi kumwambia bibi, unajua kule bara kuna mbuzi za bibi zinakaa ndani. Mjomba alichukua kamba, amelewa, akasema najinyonga, kwa nini mtoto haramu anakaa? Kaka zangu wakaondoka, mimi nilikuwa wa mwisho, naenda wapi? Kama Yesu anaweza kuniokota mimi akabadilisha historia, mwambie jirani yako unabadilishwa sasa hivi tu. Sasa hivi tu. Unavyoniona mimi nimejisomesha mwenyewe, hakuna mtu wa kujisifu. Ndio maana na upako wa kusomesha wengine. Sasa nimesomesha watu mpaka vyuo vikuu. Njoo kwa Yesu. Yeye ni baba mwema. Yesu akawafundisha wanafunzi wake, akawaambia msihangaike mnapoomba, semeni baba yetu uliye mbinguni. Ni baba yetu, is our dad, ni mwema. Nikiwa sekondari niliwahi kufanya biashara ya gongo. Nikipita na gongo stendi, nachukua viungo vya pilau naweka juu ili polisi wasisikie harufu ya gongo. Nikauza gongo, nikanunua suruali ya shule. Ni nani ambaye Yesu hawezi kumbadilishia historia? Hayupo. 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 Leo historia inabadilishwa. Leo tunasemesha miji na watu wanasikia. Leo tunasemesha mataifa na watu wanasema mtumishi wa Mungu. Leo tunapokelewa na protocol. Bishop siku moja alikuwa anahubiri sehemu moja kule Kenya, inaitwa Isiolo. Magari yalikuja kunipokea Nairobi, watu wamevaa suti. Alafu nilipokaribia Isiolo, wakaambia simamisheni gari hapo, protocol ikaja. Nikawa naenda kama mfalme. Alafu nikafika kwenye ile kanisa, nikakuta watu wamepanga foleni, washirika mpaka kule wameshikana maua, wanasema mtume ndo anaingia sasa. Nikajiuliza ni mimi au nimesingiziwa? Siku moja nilikwenda kuhubiri South Africa, Bishop. Nimeenda na ile ndege ilikuwa inaitwa nini, jet ile ya ovyo ovyo, fast jet ya ovyo ovyo kweli. Nimefika, nilikuwa nirudi baada ya siku 3. Yule askofu alipoangalia ninavyohubiri, hakujali hiyo tiketi, akasema cancel hiyo tiketi, mkatieni Kenya Airways. Huyu lazima akae mpaka amalize. Nikakaa kwenye Kenya Airways. Bwana, kuna ndege na vitege. Huyu Yesu anabadilisha historia bwana. Mimi nakwambia muamini huyu Yesu hautajuta. Alafu hauna gharama, ni kumwamini. Mimi nawaambiaga watu, kwani Yesu ana shida gani? Kama ni koa, amekwambia oa. Tena ukitaka chagua unayemtaka. Kama ni hela, amesema nitakupa. Kama ni gari nzuri, hayo magari mabovu sasa. Haya yaliyoko hapo mabovu, ya walokole hayo.